Maraba wangalizwa tukufu wa Facebook FM. Wandukaya wo mstamina nga mdulunga wa harma. Imala huma tukufu ya hanu. Handanya duta sama ngoji hu sikuwa jana. Rika rimnika ni miyadi ya ukananga rjoho ndrana harma. Humnika ni ze madda itimbi husu zi habari za shele wa harma ya juzuru lkamar. Shanga mjoya ukana. Izumanda mianza si izumgu yanzao wananyasi wa sonelek wa renge yomwenje itonge zaika wajibu ahirishe zepondura kuteleteza hatu rejezi tekeleze lera inu baiki ngamjuri ta sama ikatukanga swala ya mevumbabi hukane jurne ya leo ika jurne trusharje ezazizi kazinji chake na uzi ya ike leo ka reje irajara mtekelezizani zepuwe mbali na mbali kaya o Narjo mwenye sani banu nzima hanzima. Chakabla hare janji ya reja nono baharma ze madda itimbi. Za bahara ze pweza hatu. Ngarjo birili ambabi holigo lezi ya raya zifanya era isi wa hema shababi. Wanzao daula haki bwana Abdabdabdu Hassan holigo sikuwa leunu. Ha ri zembu nibu onze yani. Ha tamba zemba ali harma eshilo shavolo volo. Hafanya ziara ili uone saukana walo rizamba o haisa afungwe mikabaya guzungulio harama mjua hizo onroni yo alama ya uone saukana shenda kati kule na kumi masu alama nji wanungu wa juhuzi sao ranzibo jioni hata mpakanda wa hainu ye babala wana Abdabdu Hassan ila mesaji hindi ya kanza ya behe ye babala Abdabdu Hassan ila umoni hindi ya kawona ye babala zila ya hamadi zunga zinjonzi yani almuradi almuradi deo wakumori Wazio ono matuenja janze ngarili ndia wakana mjizu wanongo do ujo mwiso. Likanti ya makado do rili ndiriwoni ya wakana. Bwana Abdabdu Hassan usikuwa lewunu hasa hafungua ye mikabayani. Ila finisyo ikaya o na sina midami jibanu husu ye mufuma ikawande ya itendelea. Hanza watu kolonel Azali ya Sumani harma esheherisha Beiti Salam. Wadhulizama mlungu ono hama. Ngendao na hundra harimwe miwango ya lazimu. Sha dinusu ala udu nganga arjoli birilia. Usikuwa maudu hauraji. Rimnike ni zinji uso ni ma. Ya ziyara ya zifanya bwana Abdu Hassan ama. Ila mesaj ya kaubeho. Uso ni ma ze madai timbi. Ruka uzi bilo siku wa lewunu. Adho na tena adho. Mtoto wa coronavirus. Manuri zamba ngutinzo tumbo nani harima hunu jutulu kamaru. Isiyesu wa shamali ingebidu haraka. Wanruwa one taratibu ya uhui wa wakazi wa mwali holiho. Ye manga wanurizamba haisa ngutinzo chero kabisa. Wanru jana naya wanurika ya osu kwa leunu. Hundra itara insanu wa surileo wapariha na ni mtoto wa coronavirus. Wanru kumena wararu ranzi ya mtoto oya benuwa honu masiwani. Waba ingo eduni yani wa wasuli ole mengu uto na risala. Kato subutira mbi ya ukana, harima umwezi hunu, ritana bahi ya ukana, hawa keti nyangu kabisa, mahususu harima ya shesi wa Shajumbe Fatima. Lakin, zinuri zamba ya ukana, mhuwa heda ula kolonel Azali ya Suma ni akutu ya kawitekeleza, usonima kati ya kaubu wa zemezuir, haonesa ndo nonro ya ukana, ya korona, waimetri za harima ya shesi wa Shamwali. Kamjaka wa jeni, rizwane sabamu harima Facebook FN ya ukana, Bwana rais ya hakika kweli huonondo uoni wa kana corona waiti manada mya kana ngoto ka umetrize hemihono lakini izo rahamba zirenu wa usoni mwa komore ukana ya sirkal ya colonel Azali ya Sumani wabe wa harma eshesi wa shamwali yani kwa jaivura wakati ya lazimu ila komore ambao kana mruivura rai ili na maji ya sirkal wabe wa banu rizamba au etabati hunre yada wakazi wa mali hena mru ngu saho namna ya ushinda ya jihufri yele komio lakini holiwe de mjube habari oha tujihundu harimashe wa shamwali harakikisha ukana bwana Said Mohamed Fazwil muhafidhu wa eshesu wa shamwali katulala mtana katulala masihu komite mahusus yibu ulwe makatianu ilukanti utwali ya namna je wajoka hanza wasaidie wakazi wa mwali rujwe wa ukana eka umji wa jwaezi Nane irejo ya jandu. Izole wa kabati mdujo unjia. Kabati mdujo uroha. Ulotisu ala jangu. Harumaudika yao. Ngarujo yoka na omyenshi.
ukazamba hindu imemo juu gala de mumbra siharame kapital harmanti kaya ungar joka na kabati mwenje mdukana ujua fane stoku tsaila ya jia hensi harma ye malahu ya hai hodi ukabati mwenje ujua shinda ubalie ngar joka na shushamwari shikanti harma ulozi harma lady ima wakati unu zelongo ngizo ngizo nziro kabisa hodigo walozi kwa tuju wafanye malozi yao unafasi he mtoto wa coronavirus izorombe ndokana ngeladhi muha na mdika yao yohanze masiwa yanu yohanze shesha mwadi undo wakata kwa ladhi muri waone yanda wanaramba o wakomori wako edi nda wakati nda unu wakati kaya o emasiwa ya zingaro harimwa wakati ujiro abo nge nga robo mlezi mtukufu he hawa ilu harima shesha mwadi na uone saukana nga shukuri yao ya muhafidhu wa shesha mwadi bwana Said Muhammad Fazwil na nekipiwa itendea hodigo ze informasyon lo nizo makati yanu nga mzangondo de makati yanu estelul de crise watu aliyao banurizamba ho malalao ya tuma shashi na na misada ya tuma shashi wanurizamba ho hisa ibaliwa kwendo harma eshe siwa shamwadi iliwenda ya saidi wakazi wa mwadi abonge yon namna yone saukana ya sirkal beke wafanya poto harma lesu alalinu shako wajazeli jitiani nga rushukuria waja huo niyo wanurizamba ho nga wanzao matuabibu kaya wende wa hui wananyawa la harma shamwadi abaka bulunga kama tabibu wasa dusemi hono iluoneza kwangu ma volunteer ya kwenda wasaidie wakazi wa mali sisi Facebook FM omsala watu ndawunu dokari rongowe iluoneza ukananga sitayari beke ndaba hainu rende harma sosha mwana nafanya sensibilisation rende rasaidie wakazi rende rangalie kanga wena mna dushla risaidie iluoneze e mahabaya watu wa mali abonge duhomba ze dua dujaili yake wa mali Mwenyezi Mungu awafukishe hakana ihawa ketina ngebidio wandu waziyeze paniki. Wandu wale wakana unu wadeka wawu zingara hena mduchoka yonzi. Shwa wade unu wawu uwona nga wadala ula uwona. Wade unu nga wadala ula uwona. Wade unu nga ladhambra jitrankilize. Ekale uwanungo sammo. Ekale uwanunga una temperature. Utilalize. Utende hutataya harama wale hula hau kimata za nungozi gonga. Ujwanenga umade kutimnono haraka utengele harama ila pitali ya ladhemu. Sirkaliba uningiwa wajibu ya hanu. Haraka. Ize la pitali kaya o, nize joko urongo wa wade, zidotewa ze maye mbali na mbali. Hula ze mashini za hangalia, hule namna ya ulala, hule namna ya hula. Ilie mkazi, ya tijisante ukane kendo la pitali, ya tijisante kama la kasa hafu. Esirikalinga nye wajibu hiyo ya uweza haraka, makinishe mara hiyo upande huu. Aba nge doba mlezi mtukufu ya ukana leo inu. Wakazi wa mali mwezi mga wahifadhi. Nani masiwa ya asa wakakaru jokana? Ya masiwa ya komori. Ikasiwa ijimali zingarwa. Abwe masiwa ya baki. Yuamba yangala na tena yangala kabisa. Abwe nge na robeze lua. Mwezi mgu ya wahifadhi. Mwezi mga hifadhi sirabaki. Mwezi mgu ya jelie kana wahafa wa sawafu. Ike sirabaki riba kinamu. Ike sirabaki riba kinamu. Na ushukuria. E diaspora ya joezi jundo Faransa. Wali humanurizanga wa misanda. Pando wa mwana waliso. Uibeha iliwele wasaidi wakazi wa mwali. Ani undu wakati ya kaladhi muri wani mkomori wakweli ya kanti. Dan rondo wakana wa mwali nguwa unahutajifu wa msada wa hatu. Wa mwali nguwanzao yesutie morali ya hatu. Nguwanzao yesutie finansiari ya hatu. Nguwanzao namna ikaya wakati unu. Riwahimili yole maana ikaya Facebook FM. Nasinda wo riwahimili ya hini wakati. Wajondo msada hatu ngarujo wasaidia. Ili watike mbika ya wo. Ngujo hundana no wade wa mtoto wa coronavirus wamna tre parenthèse mtiti rakanda nimbilie chemba da timbir karone sa kana skwale unu garjo virele swala husu o wandu raona kana wafanya picha harma umaha wa 2020 garjo virele swala kaya o e waziri wa domini shiwa ya kiba mkalimani wa circle bwana Ahmed msaidie haone sa kana o wandu wakanza wafanye yumusabaka til Qur'an wala wakanza watem balbala lesu ala lunga arjouli na nuwa ndondondo harma umpangu hatu unu mhuwa hidawula kolonel Azali Asumani haonesa harma hutuba ya haa ya ukana wanu umaha wa 21 wartu wanda nabe 2021 ngebidio umdo maha waheze hazi wako mwari wa onoje lesu ala lunu ngarjona nuwa haufube lesu ala lunu zodeze madai timbi Zabahara Zabahara zihabari zatu za leo chaka mdara ni janja ni janono balu kana li guguni haukana hata mpaka ndaba hainu wanruwa kaya nsi walindie ya ukana komite de normalizasyo kaya uluwa dhaminishiwa
Ezeni chaguzi zahe wao tu kwa utendea ira isa federation do atampaka nda ba na hailisti keja roha cha linusu alau dunga ngarjo dunga makati ya jawe ukana eza tungeza hindi yeza bari enga bomo na nzo salo bahari vanu amale so alau dunga na tendea ba wali husu ezeni chaguzi zahe ira isi wa federation ya mpira wa mdu ritana ba ya ukana alkamarloju ngwa uwamadu harma wandika yao wakaza bwela saya au wakufana mfano harima yenti ya hatu uhusu wa maha wadomilve nga mjelezo ukana luhandani ranze komori ya renga uhusu rahunda loteli mkuu ya raru mkuu idoka ujaisane ito obure idoka ujaisane ibuwe matembezi harima yenti ya hatu ritanaba ya ukana wajauba na alkamarloju baanda mahaminji egalawa ya kayabaya lebavu lahenor kabajaka ya loteli mkuu ya ushinda ibenu utajiri wa hentinu ama metre Ibrahim Alimzimba denu wanani ikayao luwa mtendelea waja waone saleo ya ukana kamko moringu anzo yo ufanya kamko moringu anzo yo ufanya haukana karijawa na fijo ha? la mhono siyo karijawa na fijo la bwela saa ya karijawa na fijo cha nungo zenda hawastwa nungo zenda andro wakomori ho para wandu wakawune watamie keja kama lotel galawa ila naibu mkuu ya ukane mhuwa hedaula ya mobilize yinti kamid ya mobilize sirkal wende wafanya mashuhudi wakaze bwela saa ya renge miadi huso ni mwakomori na bala ula mnyanya na bala sinu wetu kazidazi wa sulimahanu zani wekaya zipu ashewe sirkal zipu ashewe mhuwa hedaula shaleo Ibrahim Alimzimba nano wanane wa mzingiza ukana katinda haeche wananya hama oreli kayao wende mudiri jimla wahe alkamarloji yani de dhamana mhuu wahe alkamarloji kama maksioneri wasaya shaye shampa rulo nisho metri Ibrahim Alimzimba rito jibi wa yokana leo wana wakomori wafanyi hamanda ye leo ranzi raisi taki hafa hatana leo Ibrahim Alimzimba kajafanya hazar masirkal zaidi ya mahaishirini katafana hazi haruma sirkal ha nangamu nao hakafanya hazi za kiprive za hazi za kiavoka leo wako mwari waonu picha tali unio kana alkamarloj haja habuwe mato usoni mwako mwari leo kartina heritage kartina goldo tulipu bahi ngasina alkamarloj na resheleo nunundo itarehe ukana ranzenti ni watengwa ritwana letoni mbili za sirkal kataporo na mzima mana mzima ya shila jabwa loteli mkuu ya prive leo hundu handa andi nzara nungo hura wana loteli mkuu ya prive ya mbuprive leo na nizo metri Ibrahim Alimzimba ima nekao sisi Facebook FM rono kana ya loteli alkamarloji nane makusone rikaundu wa itendea rwakaza mdai makususu haukana heni ya fana njema ngadumbre miakotsi leo zaidi ya wana sita wahe diaspora wala Faransa waja komori wajangwa fanyo hazi harma alkamarloji ani yondo ngekayo lazimari zireme kotsi ritireme mrumu hili ya anarangalizo mdu yafanya wana wakomori sita wala Faransa waja wano wajwa fanyo hazi harma inti hao ikawusu wane nadia ukana wakomori wako wano wapu asha wande Faransa wendu wafanyo hazi ikawu wano wana makadri wana wasoma kamdurega mfano hamande direktori wahe alkamarloji sha ikayao woi mana shababi jwen haja gurumishio tibahi kama zama ngale harumazo loteli mkuzi lobanu o loritaji na golden tulip nga mjone kama direktori walo yabu wama direktori wa jeni o retaji wo morisye golden tulip wo msawahidi sharika marloji na jarono sa wakana direktori lobanu wei mwana mkomori ya kaurumishi harma loteli mkuu Dar es Salaam ya jazahebanu ya jafani hazaru malkamarloji abange lazima leo rizireme kotsi jabo kama kati mari musin ha yakaya bwe loteli kartala tokar rizireme kotsi beke kaja shinda enda usoni shazinu za jiri leo za metri Ibrahim Alimzimba nizo yafanya lazima rabe chapo metri na siri jo mbaya ukana wana wa komori wakia manda wanu leo kama mungu natahi wandu wa jeni ya tendeo renge wa janji wa jabanu
Wajivarengeze mali za hatu. Wahade sirkali wapasha wende zao. Wajeni wangabi wajaba nuwa hade sirkali wapasha wende zao. Watufanya rongo. Wangabi wajaba nuwa. Leo metra ni mzima haunesa kwa na yani, ngena credibility hao nivo international. Haukana wanane wa amini. Wabala ze mali za hao. Waja wazite ya manutijuu. Waundule tele manutijuu. Wana wenji zaidi ya wana jana. Na ya wajoko fanazaru malkamaru loji. Ha? Na wanawe indika ya kwa tu ransi uwe hai. Eze seveza wanzo wanda fanyi hazaru malkamaru loji. Hey, habuwe matembezi harma yansi. Doe, habuwa. Ya matembezi harma leba vula misami hili mbudeka uranzi egala wa ya hafa. Leba vula nukabjaka loteli. Tura hajaone saukana. Ekasi wako mweringa ranzao usu ufanya. Na sinu kajanda leho, riwono kane makati ya korona ya ndisa, metri mzimba, de mdu wa yeche, dhwamana, wa siyasa, au dhwamana wa hazi ya kinafusia, ya fanya msanda, wa yeche ya dasaidia, wa mdu wa loshi ndoni, wa yeche ya karjazi wano. Rijojibi wa, eka mdu, anti mali ya ringarimo sirkali, wakana wenge na mahashirini, mahashirini kajafana za ringarimo sirkali, na rona wa kama waziri, waruhajana, ngo hunu, hata mkati kwa tushina wakaza wahala, na wandu waranganya mapesa. Ha? Wandu waranganya mapesa. Na lometra limzimba. Karja juwa wandu kawa waranganya mapesa. Arme sirkali. Wakana ngena mahashirin. Ranzi 98. Takia hafa. Kajafana hazi ya sirkali tsen. Kajafana hazi ya sirkali tsen. Chajafa na mfano. Tsa unu wa ulunga. Wa urimu wakotsi. Ikaya unga ranzao. Wanawakomori. Wakaya mametra limbo. Ibrahima limzimba. Wafanyo mfano wa manda unu. Anweka ito kawa nuhiba waze maliza hatu. Ha? Ikawa nuhiba waze maliza hatu. Watufanyi na mnainu, ujwarizile makoti. Ha? Ikawa nuhiba watuja mnimri ya hiba. Atuja kaza loteli. Waboya loteli hunu. Hatu wanruo bure. Hawakaza na mnu waze utuanruo bure, ujwarizile makoti. Hawkartu wana. Shetabu, nabukanga mchumwe baze maliza hatu. Mwipashia mwenda Dar es Salaam, au mwenda hii mwenda mwenda matembezi. Hata ilambavi mhiba uketunja manutijuu. Tibura wenji harmani, waziro kwa tujo ya komea, waziro kwa tujo ulamba hendu njema. Aba ngeri kanzano nse ukana mungu nima, wanruika ya uka ronso ukana. 2020, naru wakaza wa mando, rambe shapo, rambe bravo, rambe ukana wakumori. Ngwa hisi ukana metri Ibrahim Ali Mzimba, hafanya mfano wa ulunga, ikaya o. Njamba kakajaka wakala, wala depite ila tia za sirkali. La tia za sirkali. Tia za sirkali. Haka depite zo kwedi. Shama ura nzitaki hafa, kajafanya hazi wa ministri, kajafanya hazi wa directory. Kajaka waziri zaidi ya maheshirini. Chaka zo kwedi haka depite. Zo kwedi. Shama ura depite haka ya makataka depite. Ha? Haka depite kaya yao, haka ureme sirkali. Ya haka ya makati yao. Ngarujua kamunge depite ureme sirkali. Ruoneza unda wanu. Abanga kana unji harma hakuwa ku harma de bayo sharka ndaru ni sokana meti Ibrahim Ali Mzimba rimkazi mklase wa mando usoni ma wana wa Comor 2020 wakaza wafanya nugo ikala zile mekot wafanya nugo ikaya au lazimu wa Comor wasishukurie wafanya nugo ikaya o hena mkomori ngizo ani ngizija matoni ja janze fanya nugo ikaya o haonesa mfano wa ulunga harma tsinu. Rujojibo wana wakomori wafanya manda ye. Ha? Wasaidie. Wafutobure. Zaidi ya wana jana naya. Ikawa na muimagine wanrujana na wafanu hazi yao. Hena mruge na famia wana watanu. Aunge na mrumshe na wana wange na famia. Joka nzaidisi. Na mwanawe na mneka yao. Asaidie za nungo hizo. Hmm? Na waka mjawa na fiju. Hamasari msana na dienda nungo fiju. Aeropori ajaba. Anu na mauna na tureka mjawa na. Tranquila fanaza nungo zai watina ufanya po abu watina upara waundu watina tranquil zihisa hozijua na wano kandu atamie yo bravo metri ngaru ule makoti ngarambe ukana ni ujofanya nrongo njema ngaru jo uzile makoti hamara abidi mbudu mre makoti ya ukana 2020 hafanya nrongo za uzile makoti kambudu subutin zambi hajiku ya ukana fundi Jibril nge wabili holiho de misanda pandua mana. Ni misanda pandwa mana. Ikaya ho ustad fundi Jibril. Leo la dimo kumori wenji wa juzisi. Na ukana leo kabati mkumori. Udopu hale fuu. Ya jabangu sao sirikali. Na bangu ujua ukana. Gulibo empo. Ima pesara isi alibo. Walandu wa kumori.
Ma pesa ma director wali bwana ni mapesa ya hatu. Ni mapesa hola dua ni mapesa ya hatu. No kama ti mwana mkomori leo. E kabe ka kwele fu. Ujowa na ya bengu paro kuparo sirkani. Ah, kuparo fundi Jibril. Wanru wangabi fundi Jibril ya wasaidi ya haruma mawa domilve. Nzuwani, mwadi, ngazija, hata maore. Ushini, hata haruma ya Afrika pia. Eni banu wali mwana mkomori. Yazinga manya fundi Jibril haka humsaidia. Abange fundi Jibril. Ngarambo yokana. Ngaruka zao mdai mahususu. Ngaruka zao mdai mahususu fundi Jibril. Ya ukana nga omongo ni mwa andu 2020. Na sisi risikitiha. Ya ukanya haramale juli nalatu alwatuan. Tunale ofisiel. Ika uladhi mongo ni mwa andu waka uladhi mwa tende. Wafundi Jibril. Hufundi Jibril kwa wana jomu kana, zema dizilazi unu ndaho. Wawo wanrikaya oo, kwa sujo mangaminda yabi. Wanrikaya oo, sirikali inu, nchungo tange shahatu, rewanika, nchungo kaza nonda, kamrenda mao, zema dizilu kaza nonda hubi. Ha? Hai, chafundi Jibrilu, wala katufana usilamu, wala katufana, yewa wano bank mondial, ye bank african, ye tijinda abi, yewala maisilamu, yewaporo bala msanda wa jamanu, ha, porobala msanda wa jabano, mchabaka mtsure nga bala makafir. Mono ye fo saudien, de fo saudien, ani waoma isilamu de fo saudien, wakaute pare ya mitsamihuli, galawa. Kwa jabali anvelopua jabu andawa ni kesiri kalua funye nkwode, wafanya na mahafali. Wafanya na mahafali na beramu na mwono ya namne nti ya mobilizio. Yonde fo saudien. Abangiwa wanaduma be maswala ukane bale mapesa langa londa hu ye mapesa alo wonzi alo je jama na langa londa hu ha ya langa londa hu namkeradi baona wani waona makesto ya kisepe kamjaporo na mdu ya jawanu hau koko mumpera obo ya loba ya saidia au kamjaporo ba kartion da koko mumpera ba kartu jola malala ya landa hu kartion da koko mumpera ba kartu jua mapesa la landa hu. Ça sont des personnes qui ont été en rouge, qui ont été en rouge, qui ont été en rouge, qui ont été en rouge. Chaine de Nam, qui ont été en rouge, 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 qui ont été en rouge. Sisi Facebook FM, ngaruka zao mdai mahususu, ngaramba bravo, bravo fundi Jibril, ngaramba kazana, na tena kazana, na tena kazana, na tena kazana. Na tena kazana bufundi Jibril. Na haukana inamna wasaidia, inamna warengeza, inamna waonesa, inamna wasulihania, inamna kaya fundi Jibril. Kutulala hausaidia, mama sikini wangabi. Zire wazingabi. Wanrikaya wangabi. Ngo wangabi. Ngo hunu watabi hao. Fujibrilu kwa saidi. Washukuri yao. Na mkera adhi wanruwanu. Mtuwa umeze ridhiki. Vanu. Nga mdo ujua. Wanru mamboka na Fujibrilu kufanyo ria. Fujibrilu kufanyo puwa baa. Fujibrilu kaba mathala ni kuto. Domili yo asaidi ya mru. So banda ya upare mru. Ola mamboka na autirengaye. Banga mube sho yo 5 milio. Cha utini fungue. Na mchobanda ya mdugu joba Fujibrilu kanture nga 2 milio banga mdugu selo 5 milio. Na mchobanda ya mfane. Kabati mdugu jo zilwa. Kabati mdugu jo zilwa. Ya tisaidi ya mdugu. Chamika lo zamba ukana. Arisuma ni mane ni mafundi wa arisuma ukana. Makati ya mtume masuhaba. Wahenda mbio. Washindaneze njema. Makati ya mtume. Ani suhaba. Suhaba. Ikawa unoka umari mathalani. Hatowa swada kaya ntende ndaru bahia li yo uzidi shafanya ntende ntamu wala fanya ntende mfukari waka ushida na zenjema imanu njima fundi wa komori nikamdu ushida na zenjema ha nikamdu ushida na zenjema leo fundi Jibrilu hatowa 2 milio tuwe natuwa 5 milio wabanda yu mnike tuwe banda yu mnike utuwa 5 milio ani sikandano resa ukana fundi Jibrilu kama mungoni Facebook FM leo rehutukuza o ruhamba bravo. Bravo, bravo. Rihunike Ballon d'Or ile ofu Jibril. Rihunike Ballon d'Or arame Facebook FM. Baike kartina hindu. Umdai watu ndaunu. Arame ukana fundi Jibril.
Kazana wakana umwa wa domilve umariko wako mori. Singa na bao luandika wafanya nongwa njema wa mariko wako mori. Luamariko wako mori harama nongwa njema. Baiza fundu Jibrilu, reka ufanya puwabwa, reka kujafanya puwabwa, reka ufanya nongwa kayao, zimariko wako mori. Ufanya nongwa kayao, zibaki armale jofa mwanda wako mori. Nabu wanduka ya wakabishu misanda hila, wakauruha matuozi, wadile. Walanduka ya ngona maha mingawi, kwa tushina wala mbahi nunjema, kwa tushina wala pitali, kwa tushina wala jau, wala hundu mnungu wa saidiyo. Na huwake mluigo, ya jona baka mtirenge, baka mtuna pesa la landa hubi, kamtu, aha, ya adhwa, ya salamu. Ni wanuka mdambia hui, ya usila mundau, usila maudude zana, usila maudu la pizana, usila maudu menye mwananyuhu. Leo kama nani mafanya ndongombi ikutompa rabavu na babofu ha wala hicho kanjema ikaribiri jori biri jao ha ikaribiri jori biri jao chao uja Facebook uja umhini uja umeni uja umlapiza yarenda njema lazima na mekarenda njema abonge ngam kwazo kifuyabo msoda mwula mwasoni mafundi Jibril shangara mboka na fundi Jibril fundi Jibril arambo bravo bravo Facebook FM leo rehunika Ballon d'Or ya 2020 ani tujana lezeje runi kampira wa dhahabu 2020 usoni mwandu kayao wa Marco maho 2020 mimi ti erdarasa hata mimi mubaidi miti erdarasa mimi ti erdarasa mikala uzamba shake na ukiri heni afanya ini afanya njema kikarzireme amana jamaa ka nenda live male na imale na fundi Jibril male na fundi Jibril badikare nenda jamaa fundi Jibril rada nai Shakare ndendo na mkera dina bekare ndendo. Nungo yonyangu. Irenda nai na mabeka fundi Jibril lungu yilo. Kawati mandamu tso yilo. Walata sirikali ya kongore kari yilo hao. Kawati mandamu tso yilo. Shakare namba kangu yilo. Na tubu utirika nekuru wa jitse na rambi ukana hafu Jibril. Kukunende nungu wa njema. Ha? Kukunende nungu wa njema. Irenda nai rambi kare ndendo nai. Irenda nai rambi kare ndendo. Minga midakoro. Na mimi kama jamu wana jaba ngu joro ngu ya mbeka fundi ya mbeka na ajia za mbebanu. Tina umzididia hata ame Facebook FM. Tina umzididia. Chekare nde njema na rambikare nde njema. Kata jore nde nai rambikare nde nai. Yuwa nde namna. Nga rendela harma. O andukaya unga risoka na umaha. Wa 2020. Wafanya nungu njema. Samahani batika na. Wafanya nungu njema. Habo nge ngabo. O waja u. Imanam shohatu wahe, ila gaza de komor, bibi anjuza, ikayao, ngumongo ni mwandu ikayao, leo Facebook FM, ngarwa kaza omida imamu susu, ikayao mtangazaji, wa ila gaza de komor. Ni wa mwandu ikayao, ni suale coronavirus ilinu, halanziha, hawa unesa wakana, e mtoto wa coronavirus inge hunu masiwani, mwono za kaza zijiri, mwono hata kaza shita kilo, shaye kuruwa jihai kajara jaini ngoni anjuza ikayao, mwono hata hakazomidai ni magazeti yao bonze ilu mkaza mdai ukana bibi anjuza nga umungoni mwanduka yao wa marika umaha wa 2020 holihono subuti waha holihone namna watuhura hata mbanungo chuka yonzi waonisa ukane koronangi yomano waonisa ukana korona time yomano washangazi washa kujareje ni wana mwenge kwa umungoni mwandu leo Facebook FM rukaza mdai mahususu Rambo bravo, bravo, bravo. Anjuza, mtangazaji, wahela Gazette de Comore. Holiho, de namna, ya unesa, ya fanya hazi harma e 2020, ya tureje dingoni, ya tushangaya, ya tukira marusiwa, cha unesa ukana amalu mtangazaji, ninu wajibu ya julize, ya mkomore zijirabange, mana anjuza, naruhurema ukotzi, ngarambo kana, kontunye utikirono rejida dingoni, yonde namna, Chawa jauhe kurajia hao waifanya Anjuza na rambo bravo bravo Nga mongo ni mwandu 2020 Sisi Facebook FM Rukaza wa mda ima hususu Rukaza wa mda ima hususu Ruhambe ukana Humarike wa maha wa 2020 Huonesa ukana Hazi hao ngojuo Yene maneka hao mba na bibi Anjuza Na rambo bravo bravo Hasanga botena wajau Manamisho hatu Haifa uyunusa Ikaya o hautukuze komor harmonva usuwe recherche ya science ikaya o haunesa wajau o juzi jome wa hai manamsho watu karamu kazao bravo wajau kabo wajau o bwana artist chekemsi
Unodo subut. Nane courage. Ya ukaya temwa ni ya unese ya ukana. No. Koronangi yuwane mchazi ngarwa. Molo za mjiria. Hapara jandarmeri. Shaka jareje digoni. Abange cheke msi. Ka uzin tiza leo. O watoni yao uzin tiza leo. Uzin kujandisa leo. Chazi nrongo yuka uzandisa hali. Mahana maha cheke msi. Arambo bravo bravo. Nga mungo ni mwalu kaya wo. Wanji ya harama wa umahawa 2020. Nga mwaja ya mwana mshu hatu. Bibi Rahma. Mrumishi wa ila pitali el maruf. Mrumishi wa ila pitali el maruf bibi Rahma. Kaya wo mungo ni mwana washe kaya wo. Waunesa. Ya ukana mwadayozi hakiza haki. Beke mwono za mjire hatu lo hazina tampaka leo. Mwana mshu kaya wo haka hamid. Haka udayozi hakiza haki. Kajara. Shahadai haki haki. Hatu lo hazini. Adungwa hazini na yaka na hamili shaka jareje dingo na bonge bibi rahma mbumishi wa hila pita lele maruf nga hukazao mdai mahususu deo kaya uhunjia harma itarek ya wandu kaya umaha wa 2020 wakfanya rongo njema za ure mwako otu usoni mwako morji abonge narona ukana umaha wa 2020 wanawashe kwa tangaya wakana mono rifumbu wanaume wa ili shawaja unga sina bibi anjuza wahela gazette de Comor waliona hazi njema yafanya 2020 armale daulinu waliona usubuti yafanya 2020 armale daulinu jarikaza bibi Haifa uyinusa jarikaza bibi Rahma wajau rikaze wajau jorjokaza ukana wajau ye directrice wahemek moroni Laila Sedasan wajau ukana mngoni muona washeka yao kwa tulala wajonesao ili ukingi ya ukananga mjoka na hunu hatu wanamshi ushinda jempozi uke kanyangu yendize kweli abange wa ramada wa la dimale Facebook FM riwarande homage kwaliho deze hazi pando amane kaya o wazifanyao harma intinu wazifanya harma intinu ngwa wenji kaya o wafanya nungo njema waja ungabo ngabo ngabo wanyashi kaya ndo akreye ya aplikasyo na tija wanwaja u la dimaru akaze mdai mahususu ngabo waja u ye association Ortega humanitaire ikaya u waja u la dimaru akaze mdai mahususu waliho kwa jasati chungu kwa tafanya nungonta ashe harmoma wa 2020 mono izu wafanya harma ashe swa shamwali mono izu wafanya harma nzi ya uzini mono izu wafanya wabunga waja u Ortega live la dimaru waonese ukana watanga Ortega humanitaire wafanya mtango wa urema kotu harma umaha wa 2020 izula dima leo rizireme kotu waliho lizu yafanya ngabu waja u zainu kaya o shababi mzima kaya o hafanya mwendo wa amani harma umju wa moroni ilu uwele sa utukifu anidi shababi mzima yafanya mandama no harma umju wa moroni ilu uwele sa ukana leo ngeladhimu wa kumori wawele sa ukana ze nungonga ze luna ya mwenge zainu waja u ngomongoni mwendo kaya o umaha wa 2020 wafanya nungo njema ngeladhimu warema kotu izo karna ujua ke karizi tekeleza karizone sabano. Kwa uwenji isha angarikaza ukifubano. Rube mlezi mtukufu ya ukana 2020 woy. Wanura wakaza mda ileo. Sha washini waja u. Wafanya nrongo za usongeza. Wakazwa mida mjumabano. Tikati diwaza. Shakaba waja u. Ye kip ya hatu. Disela kanti. Sina vuba mrumi vuba ni heti mdu. Haka wansi pia. Wasanga. Shanga wasanga rana kipu selakanti. De grupu sportuer. De grupu sportuer. Yo wajau niladhimi kazo mdai mahusus. Niladhimi kazo mdai mahusus ya grupu sportuer. He namna wa unesa. Wajitamka. Waka ushangiria kipu nasional. Yo wajau niladhimi kazo mdai mahusus. Wajangabu asosiasyo ya heo ziruadini. Wajau kwa jaa. Samchang kwa jafanya mtsango mchashi ili usaidia wa Komori lazimu rizitekeleze rizione sejitadika yao rizowafanya na waja huu andika yao kwa turanti wone sasha na ndio watekeleze usoni urijao na wone sa ukana lazima umaha wa 2020 sa ukaza kifu na robo mnezi ngumu mtukufu ya ukana 2021 ike wanrokaza midai bang rejeli wa double midai tena 2021 jitadika yao ndizo wajo ufanya he namne kaya yao ndizo wajo uonesa he jitadika yao wajo uonesa ukana leo 2021 washinone se nungo njema za usaidia
zahonesa husoni mwa wa Komoro abongai wandwaduka yao umaha wa 2020 roni okana wafanya nungo njema za usongeza ware makotsi utongeza ware makotsi ritone saban simpaka nware jeze wandunda wao wandwaduka wao roni okana maha wa 2020 wafanya nungo za ware makotsi wa Komoro zire makotsi hena mlungo no uone wa uona izo ya jao wazidakana kazi ziwa kazi kaza kifu na botika na madambi na karadimuzi tekeleze shangar jozi zia jerzi tekeleze usi kwa maudu wakana tika ne mada husu uo esu ala umari muhusin waliho harize mbo nibu onze na wale suwa lehusu mhuwa hidao leo nasokana umaha wa 2020 do umaha wa haze hazi shaze hazi ngizo zinji nizu ngar jozi detaye shahabu ngar jozi ya panu waliho zidakana kazi ziwa tiheza haju uu tihejezezi dakika shangar jonda wakati wa satena rijeri uonese ritekeleze rionese zinji katirongo anenga mtu tsasama katirongo wando usaidizi Mwenyezi Mungu shabo mtu tsasama katirongo wanai atampakanda yabo mimi Ubaidillah ulio wa mshangama wa hathumani wa Yusufa wa fumba baza jama pia salam asantum wa ilalika.